za kucheza piano kwa worship songs. Wakati mtu anaanza kuimba, akiendelea, kifika katikati mpaka mwisho. So, kuna wimbo unaimba unastahili kuabudiwa. Chani ufanyie kwa ufungu hii hapa. Unastahili kuabudiwa. Unastahili we, we Yesu. Unastahili kuabudiwa. Wastahili we. So, nimeanza na chords peke yake. Napata nikimaliza unastahili we. Naanza kumaanisha hiyo ni level ya pili ama step 2. Step ya kwanza imekuwa chords peke yake. Unastahili kuabudiwa. Unastahili we. Ewe Yesu, unastahili kuwa. So hiyo inaningiza kwa level ya pili ama step 2. Unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe. Now, hiyo ilikuwa nimeenda kwa step 3. So kuna steps kadhaa. Lakini leo nataka nifunze step 3. Step ya kwanza ni kuanza slow, na step ya pili ni kuongeza ujuzi kidogo. Step ya tatu pia unaongeza ujuzi hivyo hivyo, usicheze tu muziki vile umeanza, hivyo ndio utamaliza ile the same step ama the same level ambayo inafanya muimbaji pia anaboeka. Akianza kuimba unaona anaboeka, songs zinaisha, anaanza kuangalia. So sometime inafaa kuwe na levels ama steps. So kuna kitu nimefinya hapa. Kumbuka niko kwa ufungu E ambayo major chords zake ndio hizo hapo. Na hii inaitwa inversions ama some diminished. Hizi ni vitu ambazo zinafanya wimbo unakuwa unameremeta. Wimbo yani unapendwa, wimbo yani unaleta uwepo. Ziko kama vitunguu, kiweka kwa mboga lazima ikue tamu. So vitu kama hizi. Unastahili kuabudiwa. Unaona kitu kama hiyo. Haya. Normal songs ukiimba ama ukicheza ni vizuri pia kuzingatia fingering. Usicheze tu mpaka kelele itoke kila pale. Kelele itoke pale. Una avoid kelele, you just touch slowly. Kuna voice mzuri ya kutumia kwa worship songs inaitwa voice 1 grand piano. Hiyo ndio voice mzuri ya kutumia kwa worship songs. Usitumie voice ya kelele ambayo itafanya uonekane ni kama unapiga kelele ama chords sikike vizuri. Manake hizi chords zenye na apply hapa, ukiweka ile voice ya kelele zitatoa kelele na zitatoka kilia. So ukitaka kufeel ile chord lazima uweke silent, yani umute voice yako ikuwe smooth na isikuwe na kelele yoyote. Na hizi ndio steps ambazo huwa tunatumia kwa worship songs. Unaanza slowly, ukipanda polepole, ukiweka chords polepole, ukifika wakati mwimbaji anamaliza song una pause, unaanza tu kuweka hymns polepole, uwepo wa Mungu kishuka. So kwa leo nilikuwa nataka kufunza tu hizo steps za worship. Na wenye wajanielewa vizuri, nimesema ya kuwa worship wanaanza slowly the way nime train hapo nyuma. Wenye wajaelewa unaweza rudia hiyo video polepole mpaka uielewe. So polepole tu hivyo,
Kifika katikati ya song mwimbaji akirudia hiyo song unamuingiza na code tofauti, si ile umeanza nayo mara ya kwanza. Then akiingiza mara tatu tena unamuingiza na code tofauti. Na hizi hizi code sikuzipata zote. Endelea kufollow hii YouTube, uendelea kufollow hii channel, hizi codes kuzipata the way una move na the way unazipata. Nitakuwa naweka hapa hapa kwa hii channel na mtazidi kubarikiwa sana. Mungu awabariki. Muwe na siku njema. Mbarikiwe.